Yeah, yeah. Skiza sweetie, nikueleze ya moyoni, nikutoe wasi wasi. Skiza kipenzi, kwenye sura ya upole, nibembeleze ili nisiwe na wasi. Skiza kisula, kwenye sifa ya upole, kwenye mapenzi iki ya kweli kwangu. Kama shida mami, basi vumilia shida wewe. Kama njaa, sote tunashinda mama. Kama shida, basi vumilia shida wewe. Kama njaa, njaa tunashinda. Haiwezekani nikuache wewe. Unainipendeza, niende kwa mwingine. Haiwezekani nikuache wewe. Unainipendeza, niende kwa mwingine. Kidogo chetu mimi nawe, kikubwa cha barabu. Mali zao tusifanye upagawe, uniweka roho juu. Kidogo chetu mimi nawe, kikubwa cha barabu. Mali zao zisifanye upagawe, uniweka roho juu. Mami ni wewe ndiwe wa pekee. Yanini basi mimi, yanini basi mimi, yanini basi. Usije nyacha mpekee. Taikosa nafasi kwako, taikosa nafasi kwako, taikosa nafasi. Basi twende kwetu nyumbani, ukaone wazazi nyumbani. Basi twende kwetu Butimba, ikibidi tutawana. Nivumilie, nivumilie mami, tabu zitakwisha bebiwe. Tabu zitakwisha, sijachoka kutafuta. Nivumilie, nivumilie mami, tabu zitakwisha bebiwe. Tabu zitakwisha, sijachoka kutafuta. Haiwezeka, haiwezeka ni nikuache wewe. Unainipendeza, niende kwa mwingine. Haiwezekani nikuache wewe. Unainipendeza, niende kwa mwingine. Ningependa tu kuwakumbusha kwa faida yenu, kama mmesahau, huu ndiye mshiriki huyu hapa, ndiye mshiriki pekee kutoka mikoani aliyebaki katika mashindano haya kwa leo. Makofi yeah, tafadhali kwake. Hivi unatokea wapi tena? Natokea Mwanza, maeneo ya Butimba. Mwanza, maeneo ya Butimba. Anatokea Mwanza, maeneo ya Butimba. Butimba, tafadhali mpigieni kura. Sawa. Haya. Tunakwenda kwao majaji ambao wana kazi ngumu kusema kweli leo. Mtu wa Butimba. Yeah. Unajua kuimba? Nashukuru. Yeah. Na watu wa Butimba na stahili ya wa Mwanza wote Rock City wakupe kura zaidi. Okay, nashukuru. Yeah. Huo wimbo ni mgumu sana. Watu wengi waelewe. Unajua unaonekana ni simple sana au sio? Lakini ni mgumu. Mimi naona umeutendea haki. Kutokana na ugumu wake. Nashukuru. Kutokana na ugumu wake. Umeelewa? Lakini yeah, wale ambao wanaelewa muziki wanaelewa mimi nazungumzia nini. Exactly, sawa. Kwa mimi naomba tu nikupongeze. Okay, nashukuru mkubwa. Sheti yako kali sana. Tuanzie hapo tu. Asante, asante. Jimmy, mbona hiyo hapo baba hapana? Ni yule. Tumevaa t-shirt wote. Kwa nini nakujaji wewe? Endelea, endelea mama, endelea. Okay. Nimefurahi kukuona kwamba umepata confidence. Au sio? Yaani utoka unatoka huko ndani. Umekuja hapa kama mtu ambaye anajua kitu gani anakuja kufanya. Umeshanielewa eh? Yeah. Kazini. Ndio maana umemaliza kuimba umepewa tissue ili jifute jasho. Kweli ni kwamba mtu anakula jasho lake na wewe limekutoka, kwa hiyo unastahili. Okay, nashukuru sana. Rimora eh? Mola sana.
umeimba vizuri sana leo. Okay, madam, nashukuru. Ulikuwa unaimba kwa hisia. Okay. Na yani naone wiki iliyopita naona umefuata umesikiliza ushauri. Yeah. Na umetumia sana sauti zako, umepandisha, umeshuka, umeimba vizuri kwa hisia, umeperform. Yani nilikuwa nataka usimalize kuimba. Okay, nashukuru. Sasa kumpigia kura Yohana Simon, rahisi kabisa, unaandika BSS, acha nafasi 14, alafu natuma kwenda 1555.